Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndio asili yake. Leo tunakuletea stori kuhusu kiwanda cha ndizi huko Taveta kilichoanguka. Karibu tuandamane hadi mwisho. Ile jengo naloliona pale kando ni kiwanda kilichokuwa kimepangiliwa na serikali zilizopita kuwa kiwanda cha ndizi, cha kuprocess ndizi, na mwisho wake ikaenda ikafika, na kila mtu anajua kabisa kulikuwa na ushirikiano kati ya serikali ya county na European Union, na baadaye pakawa hakukuwa na maelewano. Alafu European Union wakajiondoa na ule mradi ukasimama. Ule mradi ulivyosimama ikawa ni pigo kubwa sana kwa serikali ya kaunti ya Taita Taveta. Lakini tangu mstahiki gavana Andrew Madime wakuja alivyoteuliwa, alianza mikakati rasmi ya kuhakikisha kile kiwanda kinaanza kufanya kazi. Jambo la kufurahisha ni kwamba tumekimbia mbio. Gavana amepata mwekezaji ambaye anakuja pale kuja kuwekeza kile kiwanda. Mwezi huu tunasaini mkataba wa makubaliano ya jinsi kile kiwanda kitaendeshwa, na sasa jambo la kufurahisha ni kwamba sasa haitakuwa tu cha ndizi peke yake. Kinaletewa mashine za kuprocess ndizi, bado kitaprocess nduma zile arrowroots, kitaprocess cassava ambayo ni mihogo, na kitaprocess sweet potato ambayo ni viazi. Sasa ukijaribu kuangalia vile kilikuwa kimelenga ndizi, ilikuwa kilenge wakulima wa Taveta sana. Lakini ilivyopanuliwa wigo wa vile vitu vinavyotakikana kufanyiwa value addition hapa, ama kuongezea thamana, sasa tumeleta viazi, tumeleta miogo, tumeleta nduma. Hizo zinalimwa kaunti nzima ya Taita Taveta. Kwa hivyo mkulima aliye Kasigau, mkulima aliye Kishushe, mkulima aliye Mbololo, Undanyi, Mwatate, wote watafaidika na kile kiwanda. Sasa hili eneo litageuka kuwa kama eneo la viwanda, sababu tutakuwa na kiwanda cha mchele hapa kinakoboa mchele, na pale tuna kiwanda kinashughulikia ndizi na mazao mengine nimeongelea. Na katika hichi kiwanda cha mchele na kile kiwanda cha ndizi, hizo byproducts zote tutazichukua tena kwenda kuzitengenezea vyakula vya mifugo, ambapo ni tatizo kubwa sana katika hii kaunti yetu ya Taita Taveta. Sasa chakula kinaletwa kutoka kaunti zingine cha mifugo, sasa kitapatikana kwa urahisi kwa bei nafuu kwa wakulima na wafugaji kutoka hapa Taita Taveta. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunalifurahia sana. Unajua kuna dhambi zilifanyika hapo nyuma. Serikali kuu hakutuangalia hata na kiwanda hata kimoja. So changamoto ya makazi kwa vijana imekuwa kubwa sana. Sasa tukifanya mambo kama haya, angalau yanapunguza hiyo tatizo la makazi.
na vile vile kwa upande wa lishe, manake halitalisha Taveta tu pekee, litalisha Taita Taveta nzima, hata pwani yote kwa ujumla na Kenya yote kwa ujumla. Hata vile vile umesikia ule mtambo wa ndizi, yule mfadhili akianza, si matoke peke yake, ndizi pekee, utakuwa pia mihogo na mambo mengine, na ndio tunataka namna hiyo, so that wananchi wawe na njia nyingi za kupata mapato. So naombeni sana tushike mkono na hizi siasa za mapema tuziwache, ndio tutaendelea. Tukiacha siasa za mapema, ifikapo wakati mwafaka, siasa zikianza hakuna tabu, lakini sasa hivi ni viongozi na wanyenyekea sana. Tushikane kwa kila namna, ndio tutaweza kutatua changamoto za wananchi wetu. Nami mtazamaji, sina la ziada na kutakia kila heri. Subscribe, share, like video zetu na Mungu akubariki. Kwa heri.